Mimi kwa jina naitwa Musaidika Godana. Musaidika Godana ninatoka Nairobi, Borana Council of Elder ya Nairobi. Nimekuja hapa Isiolo ni kuhakikisha Governor Guyo, sinaitanga Governor Kayole, tumepitisha kama Borana Karayu, tumepitisha yeye akuwe governor yetu candidate. Tumepitisha yeye leo, tumekubaliana, tumepitisha yeye, hakuna mwingine bila yeye. Inshallah, Mungu akutujalia, yeye ndio governor yetu. Leo tumeamua, wazee mingi imekuja zaidi ya 1500. Tumekubaliana kwa moja, kwa mazungumzo mrefu tukazungumza, mishoe tukakubaliana, yeye ndio governor yetu 2022. Ujumbe ingine, atufate hiyo maneno, atufate sisi, atubie Guyo kura, Guyo tupitishe na kauli moja, atufate hiyo, atuunge mkono, Guyo afike hiyo atumio yake ya governor. Kwanza uongozi, yule nafaa kukua uongozi ni wale mtu unajua, mtu unajua kuongoza jamii. Yule najua kuangalia masala ya wananchi. Yule yuko na mfumulivu kwa sababu unaongoza jamii yote. Huyu unatosha kuongoza Isiolo County. Sisi kama jamii leo tumeamua. Ombi yangu ni jamii ya Isiolo County. Kwa wewe ni Meru, kwa wewe ni Samburu, kwa wewe ni Somali, kwa wewe ni Turkana, kwa wewe ni Borana jamii nyingine. Wananchi wa Isiolo County, ombi yangu achague huyu anatosha kuongoza sisi. Hiyo ndio ombi yangu ya kwamba wao. Shukrani kubwa sana kwa jamii ya Karayu. Kwa kutambua huyu mgombeaji wa governor Bwana Ibrahim Abdi Ibrahim Kayole, kwa kubali yeye kuwa mgombezi wa pekee katika hii county. Na sisi kama jamii tunashukuru sana jamii ya Karayu.